كيف بعد العملية؟ كان Sasa آسف. vipi nini operation umeendaje? Nashukuru kuna vizuri sana. Alhamdulillah. ما في ألم؟ Hakuna maumivu? Hakuna maumivu. ما في زوع ترجيع؟ أوكي الحمد لله. ممكن أشوف مكان عملية؟ ممكن. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa channel ya Ar-Rahma Hospital na Istiqama Swahili TV. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku ya pili ya kambi ambayo inafanyika kutoka kwa madaktari bingwa wa Omani. Kumbuka kwamba hii kambi ni ya upasuaji. Amekuja madaktari mbalimbali kutoka Omani, kama vile daktari wa maradhi ya wanawake, madaktari ya mfumo wa mkojo na madaktari wa upasuaji wa kawaida. Lakini pia wamekuja na madaktari wanaitwa maxillofacial, maana kwamba ni upasuaji wa taya na midomo. Kwa hivyo jana alhamdulillah tayari upasuaji umeanza kufanyika kwa wagonjwa na leo ni siku ya pili unaendelea, lakini leo tunataka tukawasalimie na tukawajulie hali wagonjwa ambao jana wamefanyiwa huu upasuaji. Kwa hivyo tushiriki mimi na wewe, twende wodini tukawajulie hali. Kwa hivyo twende pamoja wa wagonjwa kwa wajulia hali. Mtazamaji, hapa tupo wodi ya wanaume, tupo mbele ya mmoja wa mzee wetu ambaye jana alifanyiwa dawa. Tunamuona alhamdulillah leo yuko vizuri, na tutamhoji hapa masuala mawili matatu kuhusiana na anaonaje kambi hii na vipi hali yake inaendeleaje na nini labda daktari anasema atatoka. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali yako? Hadi nzuri. Unaendeleaje? Hadi nzuri sana, nashukuru. Kwa faida labda ya mtazamaji, labda hii taarifa ya kambi ambayo ipo hapa inaendelea, labda uliipata kwa njia gani? Hii nilipata kwa njia yako ya kuja panga foleni. Kwamba ulikuja kliniki kawaida ukasikia habari, kwa hiyo na wewe ukaingia. Alhamdulillah. Na vipi hali yako kwanza kabla ya dawa kufanyiwa na baada? Hali hivi sasa nzuri sana, maana nilivyokuwa sijafanywa dawa ilikuwa hata kutoka nje basi ilikuwa ni vigumu, lakini baada ya kufanywa ile jana tu basi nilishukuru, maana ile maumivu yaliniondokea. Na madaktari waliokuja hapa ni wageni yani. Unaonaje labda vipi ilikuwa labda mawasiliano yako na wao, au vipi unaonaje manake ile huduma yao wanayoitoa? Huduma nzuri. Wako waliniahidi kama Mzee Juma tutakufanyia operation vizuri sana, na kweli walinifanyia vizuri sana, nashukuru. Alhamdulillah. Na labda walikwambia utakuwepo hapa hospitali kwa siku ngapi labda? Hawajaniambia kama nataka kwa siku 2 au 3. Okay. Sisi tunakuombea kwa Allah kwamba leo akipita basi mambo yawe mazuri ili uweze kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Labda unawaambiaje madaktari hawa? Madaktari nashukuru, wafanye kazi yao hivi kama kwanza hawakejeli mtu. Usimaoni ndio hawakejeli mtu, washukuru, ila mtu afanye tiba kwa muda inavyo tarajio. Kwa hivyo kwa wazo lako kwamba wawe kila mara wanakuja, kila baada ya muda wanakuja, au sio? Ndio sasa, ili kusaidia wananchi ambao wanaishi hapa Zanzibar. Kwa hivyo sawa, tutataka waje kwa kula mwaka inshallah. Asante sana mimi. Sisi tunakutakia kila la kheri. Wakipita baada ya muda mfupi basi waone hali iko vizuri, wakupe ruhusa uende nyumbani ukaendelee na shughuli zako kama kawaida. Asante sana. Naam, hapa tupo mbele ya mzee wetu mwingine ambaye pia jana akafanywa dawa, na tupo hapa kwa ajili ya kumjulia hali yake. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako ami?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ami, vipi hali yako kwanza, unaendelea? Tunatamani kwanza kujua hali yako inaendeleaje. Tuna shauku. Kiwastan niseme alhamdulillah. Nimepata nafuu, hata maumivu kidogo yamepungua, na nimeweza kutoka asubuhi kwenda kujisaidia mwenyewe chooni bila kushikwa mkono, bila kusaidiwa. Ami, labda taarifa ya hii kambi ulipata kwa njia gani, kwamba kuna madaktari wanakuja? Hii njia nilipata kwa kutokana na mwenyekiti wa Istiqama Sheikh Salim bin Salam, ndio aliniambia kama kutakuwa na kambi na mimi nije neno naye madaktari. Alhamdulillah. Nakumbuka mimi ulikuwa unakuja hapa, lakini kidogo ilikuwa wagonjwa wengi na unachukua muda, yani muda mwingine, lakini ulifanya subra, ukasema kwamba Allah yupo na mimi. Mwisho wa siku kwamba siku ikafika, dawa ikafanyika, na leo alhamdulillah tunakuona uko vizuri kabisa, sio kama ulivyokuja. Alhamdulillah, hilo ni la kushukuru. Madaktari wakipita baada ya muda mfupi, basi natamani kwamba waseme kwamba mzee Abdallah Isa yuko vizuri, ili aende zake nyumbani akaendelee na shughuli zake kama kawaida. Unasemaje? Ni sawa, lakini mpaka madaktari wapite ni wakague hali yangu. Kama itakuwa inaridhisha, mimi nitafuata matokeo ni watakavyoamua dokta au na nyinyi nyote kwa jumla. Lakini zaidi la ziada namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha hapa. Sasa mafanikio ya muda mfupi nimeanza kuyaona, ila ya baadaye tena sijui hapo baadaye kama siku moja siku mbili itakuwaje baada ya kutoka. Sasa khair, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Unawaambiaje madaktari kutoka Oman? Madaktari kutoka Oman na nashukuru wamekuwa pamoja na mimi au na sisi sote katika kufanikisha jambo letu. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na pamoja na nyinyi. Na unahisi je, ipo haja ya kwamba waje kila mara labda kufanya hii kambi? Naam, ipo haja ya kufanya hivyo, kwa sababu kila tukipata wataalamu wenzetu hapa nyumbani na pia tukipata wa nje pia itakuwa ni kheri kubwa, maki watapata kusaidiana na kushauriana nini tufanye. Wakitoa maamuzi basi hasa kheri, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki zake. Hivi nahisi hivi. Shukrani sana, na sisi tunakutakia kila la kheri. Tunamwomba Allah kufanya wepesi, akupe shifa ya haraka, ili kama tulivyosema daktari akija akiridhishwa na hali yako, na tunaomba iwe hivyo, ili akupe ruhusa uendelee na kazi zako ambazo unazo za kawaida. Shukrani sana mimi. Inshallah. Asante.